ya familia 1,000 katika kaunti ya Lamu zimepokea chakula cha msaada kujikimu wakati huu wa janga la corona. Seneta wa Lamu Anwar Loitiptip ameongoza shughuli hiyo iliyowafaidi wakongwe, wajane na watu wanaoishi na ulemavu. Tuliwekewa kafyu, tuwekea kafyu, huwezi kufanya kazi yako na usiku. Lakini tunashukuru kwa sababu seneta wetu amekuja na ametupatia chochote, na tumepokea, tunashukuru, maana kitatusaidia, maana tuko ndani ya manyumba. Jamii ambao ni walemavu, ambao ni wajane, ambao pia ni mayatima, nimesikia kilio chao kuwa wanapata shida. Chakula hichi ina include mchele, ina include unga ugali, ina include sukari, ina include na mafuta.